nimefurahia sana kuwa hapa siku ya leo, na ningependa pia kushukuru sana wana Arsenali kwa kuwa na moyo wa ukarimu na kuwezesha hii siku kuwa ya mafanikio. Actually watu wametoa pesa, kuna wale wamekuja na foodstuffs, kuna wale wamekuja na viatu na nguo, na tumeweza sana kuwabariki ya watoto wetu wenye wana wazazi na wamefurahia sana. And then pia na ningeomba ku to call upon other ladies who are in county to join us, because actually it is a good initiative for us ladies to join hands and support people in our society. And celebrate shujaa mbalimbali, lakini sisi leo, kwa leo, siku ya leo, shujaa wetu walikuwa watoto wa Seritani Children's Home. Ndio maana sisi tuliamua kujumuika hapa, tukuje tusherekee hii siku, tukae nao, tuwafanye wafeel hii shujaa si watu wakubwa pekee ambao wanakuwa celebrated, but hata how in the small ways we can celebrate them, and that is why we decided to come up to come here on this day to be with them. For our next event, which will be on 12th of December, tafadhali tujumuike pamoja, tutoe ile kidogo uko nayo. Si lazima ukuwe na mingi, hata hiyo tu kidogo, hata shilingi 10 inanunua tu hii KDF tumekula leo, na hiyo itaonyesha kwamba uko na utu na unajali maslahi ya watu wengine.